Murabwensi ya Kenya mwesike William Ruto ni ganyara kubaga kora umorobili yobo kwesimeke meteli tukolia lero ase anyara kubaga kubasemia aba Kenya wanyara kubaga wesokia na kwesimeka emete menge mwesike Ruto ni ganyara kubaga kona igase county ya Murang'a unatoko manye wana sara nyarangiontita aso robotilo kubwati ya sinchira yobo ikiranu apande kwanza kule juu Omurai wense Dr. William Ruto litukolia lero ijuma nigara ense ya Kenya ngima asomoro bulibogo simeka emete chinga kiere na First Lady Rachel Ruto waikira na senseme ya Maragwa aselina niria Kiambicho Forest imeye county ya Murang'a. Dr. Ruto na ere robo ikiranu buna alitukeliga. Nigoli ya bege tuensemo bune nchere ya moyokuruwa esiko. Amona masikani ochi asegati ya Kenya. Auba asiri ya magimahamo chinga kichie mbule nyinge. Ejua gendreto gotuase chinsemo au au ime yense ya Kenya. Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods. Today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment. Wetera aso gusimeke mete Dr. William Ruto na atebabu nelio na lioli ichibu lila konye goke ya umu chandobu gonchuka kwelire okuogo chana maba mange katia abumu rakera amo neto igo. Tuondoke katika sehemu ya barabara ya maji. Unajua maji ndio inaleta kisirani saa zingine ni kwa sababu sisi ndio tumefamia mahali ya maji. Serikali ya Kenya nigerengete gusimeka emete chimiloni chimia ibere asense ya Kenya ngima morobeliora chikogendera gukoreka asamatukali bosio. We are planting 200 million trees in a single day as part of our plan to plant 15 billion trees in 10 years. Okwana asensema ya Karua Grounds ime ya Maragwa magega yogo simeke mete Dr. William Ruto nigara liyabuna morobelio yu nigora chiko gendera gokorekana asimeti nyetano nomo erebosio wachakira lichiko liya Jumatatu asamenta kwa thababuna abawaziri baje na ubaraba somo stali bosio kwa ene kiabuno morobelio yu oikira nire. We have also said we are not just planting trees today. From Monday, this exercise will continue ministry by ministry on a daily basis for the next 6 months. Every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time. Tukifanya kazi ya bajeti kwa sababu ni uchumi. Inaonekana ya kwamba tukizigatia maneno ya mazigira, ata iko pia na effect kwa uchumi wetu. Na diyo maana uliona wakati ulipeana fertilizer, Mungu akatubariki na mvua, tumepata nafuu hata kwa kiuchumi. Sara Nyarangi Ontita, Etaya TV.